Oh,
Assalamualaikum. Oh, Luka yang kamu gari la matricule wa DB 437 EK la gare Haruma l'église Zoka Djahu sur Kotirun et la frère et ses parents. DB 437 EK 06 et la frère et ses parents Zoka Djahu sur Kotirun chez la frère. Nous avons dit que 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 nous Karibisa hawa ni samaha haukanga ranzori karibise ema bwana harusi yafenge kwezi wa tukufu ngariparao ema bwana harusi walitengele hunu ili gijofungu ha haukaya hena shuhuli ituhani mdile yafenge ye eshuhuli inu yone mdile omji unu uhane mdile wajau haukaya shuhuli hana walide wararu gabozika hafiza mji lino tabilite ya mji gabwe umar maulama u nemufu gabwe mabona harusi vengi kwezi zikofia zembi nira haa kati jari wa suna walidoa ikira kwa jari wa suna shati hali munao hama adeli munao munao buwena harusi wano munao wazo wano wanjiyo wabaki kawundinde mabwana harusi wawasili ya la mahala mifundile salamu Oh,
sikari chumbua emarengo yayo mahsusu le nyafamba yao kwa sheyoti za hao rahaye mufti wa hatu ye jahadiri iyo de mana rajihunda harma namzuo bunze yabo davorakaya nejete es yabalia e mufti wa hatu awange gari mtahudi ze soma haizo haukaya yotri mpango ika awori chojo javangu rambenga lido mufti mraja maki respect wa ima hamade hali mwawo na ima bwana harusi wakava kwezi tegwe jitukufo si kwa lilo unungari jihunda uvanu eshulinu isi ime wa salamu mjua uandrikao ndo watendea indula inu ukaya inurikaribisi wa uharumale jumbalinu richeri tukuze nikaha yahe mwana nyasifu diwa hatu ikawo sihu mdumiana diuharumai marengo ya dini al-ustazi Ahmed Yusuf mungu wawe isimu ya Sheikh Ahmed Yusuf ilungwa ni mbaba wa bwana harusi yala ya uharuma eti ya hamahame humchini batu ya hamahame mnyezi mungu jocha andia ike wakati unu nge harmaher haukaya honduri ikawo wakisharia haukando kuhamani zohu na wanadamu haina ya renda mnyezi mungu zo sharia buwa yetu yode mana ikawo haina wakatiri jombura iha emru wangu jomra fatiha ku ijumla wana nemiyo ya hanyo insha Allah ta'ala haukangu jihundru masiwani mnyezi mungu wamo leze hajazahahe kumre jaivanu yaje yaveshe marahaba ya hanyo awoge kwezi karna ukawale habade hali ramone sali ngarjo utende rimone seni yejazinu zito hundro wana hatu emakati ya jao yode mana erichomwa mbia nukaya ya mwezi mengo mili na nraru ya ho mwezi ra ukabiliwa yaani demfo mwanzi ikawori kabi kansonji hada ngarili ndo awo harimashi wanza shimu nenya fambaya nenya mlombozi hautukuza ya harusi ya huwa na hao ikawo ya bwana harusi hazalihana humjini mironti katsuji trompo ya bibi harusi hazaliwa uharuma umji uamlali uharuma ya ebajini ya madhomana huwa na wao wariri ya salamu hamada inu wa ima watu kabanu ngari umbao mgu wa kebal au wazuwe nulo na vakansi ya zuwe no ya one turu hamanda inu ya hundre ajiri hamanda zini awoge kwa mkaribisa woni aranzide juma uharume sali inu mjemu watukuze heze la tabu za kimila nanti ikawo sido zibua uharuma ze sali Ijumwa shanja nikiwa ilera Shangar joru miye shahatu shakikawa inda shahomji ni hunu Ujumwe tizinweveri ya mesea wakarnahe Awa fikiri kauladhimu rike hamba liha na abu Adisetere na mrutu joju nro harume salimu Yawe jazinge joju Yofomots ngari chiparao rijihunde wajau uharuma ya plasinu uyo uyo ritukuze hena mna ratukuzo wananyasi wanu baga rijibi wawo wananyasi wa itandaya
nanuwa zewa hatu mavamana henya mdobozi wa mlalikaoni waja uya mfomonsi bada randisa yane za tasi mdutu joju roha ruma eplasinu ya weja hazi utoruga ginroji na itorunga waja u inyafamba ya kwa jabate mihondo mnyezi mbujo jalia uwabaki mnyezi mbuwa wafungulie bawa insha Allah mwamlarikao ni waja u ya mwezi kuna nandaru ya hu mwezi kao dora wawuso ngarenda u waja u uharuma ya itadra itandraya numji wa salimani uharima itandraya upande wa kimana mme nanu mji wa mjipare uharima itandraya waliana yabo sibabi ya nukaya numji wa salimani uharima itandraya Nomji wa mjipare oharima etara. Ngwari lalikao oharima zesalika wanda. Zitomrunga. Ranjide mwezi kumena ndaru ikawodo na mtafsiri yali. Upande wa bibi harusi. Watendelwa. Nedi gano tablo pale wa kimwana mshe ikaunga sina mzee wa hatu gano tablo mwamjini milevan mjipare samahan ibe sijai hadungwa ni umuri abdala waudu wandu ikaungwa shangiri yao upade wa bibi harusi Ngeri jere kaze alhaji navuga ikawo dembaba wa bibi harusi. Pade wa bibi harusi wadungwa ni bwana harusi Sulaimana Mondoha wando wandu wa shangiri yao bwana harusi. Abdumze yeu tulihano adakolo Oyimnya dobeni na salimani Waudo wangu wadunga wana harusi Ikawo yemkizimbeli ya hao Ani demona shahao Shahao uvama na mtiro Haukawo dorari wavano Mbaba hatu Ikawo ngamumo na oka jalidu afumulwa Poweji wahanyunga mumrambu wao Wana alimrabili Waide mrumini upahanga Zerogo hizo Zituwa humkinishiha mnyezi mga jori Aishina muwanono insha Allah Birahmatillah Riwaswini ya mwezi kumenandaru Ya novam Badala mwabo watukufu Narjihundra wao harumale shuhulilinu Humtambifika hodo matabiha Ngarcha hoze samaha Arimparieni Emwanaha ni utrobalia Yesajini banabasa Demwanaha ni Sofwani Bakar Abubakri Uwode mdrikao Mujoja regeze mamlaka zinu Yazelese Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ngarcha hona na uharumeza riladhimu Inshallah Nikiwe fatia kwezi ndirisi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك سميع الدعاء، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سماحة المفتي، سادات الأجلاء، أصحاب العنائم البيضاء، من المشائخ والعلماء وطلاب العلم، أعيان مدينة تونس الحبيبة، أيها الملأ الكريم، أحييكم جميعا بتحية تليق بمقام جمالكم وجلالكم، فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الخلق الأزواج، والصلاة والسلام على من علم الناس كيف الزواج، نحب الدين معراج، نصلى الفرض معراج، إذا نحن السن محتاج، فبارك لنا في زواج. وبعد، قال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ولذلك نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم يرغب الشباب المسلم إلى الزواج، حيث يقول: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أعظ للبصر وحسن للفرج، فإن له وجاء. ونجد أيضا أن في الزواج بلوغ الكمال الإنسان، فالرجل لا يبلغ كماله الإنسان إلا في ظل الزواج الشرعي الذي يتوزع فيه الحقوق والواجبات توزيعا ربانيا قائما على العدل والإحسان ورحمة. وندعو الله أن يجعل هذا الزوج زواج خير وبركة وحسن المعاشرة. أيها الجمع الكريم، هذه اليوم نرحب بكم في ديارها، ونحن إذ نتشرف الإعلان الزواج بن جاد محمد سيد مع كريمته خديجة محمد، نقول لهما: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. أيها الحفل الكريم، خير ما نستفتح هذا البرنامج العظيم آيات من الذكر الحكيم نتلوها على مسامعكم مع القارئ الكبير المفضلة سيد عبد الرحمن سيد، فليتفضل أمام الميكروفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا. الآن الدور العلم والعلماء نستمع الكلمة الوعظ والإرشاد مع الأستاذ إسماعيل محمد مهدي فليتفضل أمام مكان الصوت. راح أفند وانغو إيه جاجا وياني باتالينة كايرين ملي ببابي ليو سوي دي فوندي أبن طاليزا وكاتيرلو أزهار وهيلا إيهو لمسوا ربو وانغو كانا لا شكرا على واجب أرندو كادو شكري وانغو كاو زيبا سامبلس فاي شاي نزم باروغو زارب القرآن ياهي وكانا شكرتم لأزيدنكم جابو كاين نزي شكري ليو ناني كانت جابان سيبه وا يفوتي هاي بابو يدي يعني سومي سناي يعني طالي سناي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد كويزي فديواتو السيد المفتي فديوانو الأستاذ عبد الكريم مفديوانو تكوفيكا ولو محضريغا wazee wangu wa mila mazuki wangu wazazangu kaondo mloho ndigonio ngari mtosaoni heze mtosa za Kiislamu kwambe nuka salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu kejala dhimuri kewale haukaya rangu harimiti doka mle kosoni mwani kwa johamba tengwe la tanganya wazee na maulama kwa johamba shughuli ikao embaga mwinyo defundi watu abo mna shioni eka julet ngamjo tasama hakamide mna shioni wahan mide mwana wahan sha banuri hundu hida yankuyo siku wa leo na de hida miezi mbiyari radia yari jaili ya usiku ya leo dola hamanda inu rahunda fundi watu mtukufu hamanda ni al ustadhi Abdul Karim ikawa tina ukamle hauka omahalenda misuri handa ni ondo mwaya kutakaraji ritoka bati mata inu ya bilinde ya hawa mramba utuburamu hata ujo mkinisha katune shelea na ondo wakatika waka kutakaraji
awo njaji wa subuti wa tukufu fundi wangu umda ya hau harumu ya ina ya kenge vanu ikeo kalimanuna njona medongo wa tinae ngani mtahoni la dikwezi ni wazi waha kuma fundi wangu manimisa vanu umrongozi unu kwezi uke wahae haukaya elimu lovanu ijujiva eke ni kwe plasia hayo evenge kwezi fundi wangu alustad Abdul Karim e plasia unu kwezi unu hao faliatafoto alimashkura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رافع السماء على الأرض ولم يبن تحتها دعما المولج الليل في النهار وفي الليل نهارا يفرج الظلمة الخالق البارئ المصور في الأرحام ماء حتى يصير دما من نطفة قدها مقدرها حتى تصير لحما وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيد السادات وخير الأزواج سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Kwezi wa tukufu maulama Huwa ngofu wa Saidi al-Mufti Kaunga mina hadisi yangu na winjo ya mbaleo Ni mtukufu fundi wangu Fundi Ahmad Yusuf Ikaunga ya mkaribisa ni vanileo Watukufu waze wa hangu wa mila Abani hangu Tengo muheshimiwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wanzankiliwa mbawka la yaarifu lkarima illa lkarimu Yeka juu tukufu Illa mbu mtukufu Wangei mwanenge yeka japanya zila Riju ambavewa Haukai mtukufu Nano wamruma huwa tukufu Hadise yangu na wena fundi Sidi mufti Na fundi wangu Ahmad Yusuf Ukao mjio hangu masuri Mahawashiwi na majana shenda na mengo shenda na mili Minde imwana mtichine dani suri andani Shavon lo second Ni mtukufu Ahmad Yusuf ya mparanibanu Hesafa nyitaki Waritualiza Wenge kati javanu hamada vanu Tundu andu waili hamada wawo Miwa mbe hadisi ya al-imamu shafi'i na al-imamu maliki Uka imamu shafi'i Hesha uka fundi wa henge mwani mundu ya mlawliye al-imamu maliki Uka wende yasu mesa shafi'i Yesho shambahu al-muwatta shafi'i Hajuha behenru menga mjonuwa ni kufundi Mande ya lirafanya leo Maliki hajuha renge nyongo ne kalamu hanja upala shio ya doso mesa shafi Hendanzi haukaya malata al-ardu ilman wa maarifatan ya shafi Kweneza ilmu na maarifa uharume ardu inu wa shafi Na yubara Muhammad ibn Idrisa a shafi Imamu shafi abiri hende ikikawaida Kamrungo ndo hafundi, mruka njaundanisha, mruka ntopa la shio Wefunda joja hota haa, wapa mraja hota haa, wakati waka ada Nasiba waka ntopa la shio Udoangali ya hula mahala ya doka antiza mazabira ya kosoma Hatundaba ntiwa uharumeshi, weshabu harisha hile pala shio Malata al-ardu ilman wa maarifatan ya shafi'i Kweneza ilmu na maarifa uharume ardu yungu shafi'i الإمام الشافعي شنغايا أبا يستهزئ مني معلمي إبانو فندي كنت زشيرو أو يكرموني أو بانو كنت كوزو هميتين دي نشو نهاي إبانو سينزي جاجي بها تودا زارنجي قلموني نيونغو أنزي بوتو نموزي مزاو فندي وكايا كيفالا إذي نمانا ذاتو جو فاني شاهد يمانا ناتو جو نزا علمنا معرفة وهرمي أردو نينريني وأنا الذي ترعرعت بين حجرك يا مالكي نومي ميوين دولايكا وهم كذبوا ما
magunguno juu humsomesa humlele ekata njeza ilmu na marifa uharume arvinu wende watoni kayubu maliki ya Allah mwenele bangano lakina shioni badilo kjisa sijala laba haa lakina shioni masha Allah masha Allah weha kautu hendo hafundi shabu hendo hafundi habaki tsunda hafanya mungu ondarui kauzi kama stanja wanawa imamu maliki wa muzisa imale mze ulamba wale mnashona hawa wende mshafi ya mlingu wa mwishi ya mandai badi ya mlamba hindu mtumeka jambani lemba bintuntu amba naamu na mso muzisa Habarika ulale masihu, nijuharika urengasuna, nkajamona ya juha, yewe itima musha fengi ya mandaye. Baba. Habandare, na muzi sabu wana, wakanti wazima wa muzi. Ya Shafi'i. Wana wambaru ulizi nje maswa jana, habanaamu. Rika usale ya subuhi kujatawaza, wala kujarengaze suna, no usaliwe na sirawe jatawaza, yeza jirindi. Njajo tawazaho kawuzu wahi nae shamsoba kinuata wa subuhi. Sharika urengaze suna za masi huku jazira inga. Amba naamu. Tundi hane tali ya masala ya fiqhi. Nyezi mgwani gula bilangu mengu mfukare na mfukare ya ufuti. Sifutia maswali wea. Yabo suna kajaka. Mwe umlesha hulata urishindi. Vahamba ukazami wa ukaya tuamu ulkarimu dawaun isha hula shamlu mtukufu shodalao tilishi zili njua unja unono nike naswiha nifanyi dawa ya mnyezi mungu haukawe mdu mtukufu kufunti zinde zjoka unungale yunga mjola shinji kutaza ahma kekati moha rumazi bari mbili za nsoma sidilu mufti kutaza ahmad yusuf yufurahan kuha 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 ayuhal mustamion tumamba ukeka mwendo walole ngojo lola ndo waba mdongozo kwa na harusi ni mashabaki walova tumamba ukeka mwendo walole amba takhayyaru linutofikum fa inna al-arka dasas nguna tsungu wale dahwendo ya loole baze asulizo ushumpi kaulo le manamdu ikawe ni ya parisa yeto renga we mwanawe vahe yeto renge ni ya parisa Shamdu tsungu wa wame ndo ya hense asuli ya hae. Hawakaze na sabaza ujisi. Madikata mami Abdul Karimu wa mamada mbeshezi wa mbesheza mfaume wa mfaume wa jumbe. Siwazana sabaza atimutana. Hulu fakhari wa kikomori. Hufakhari haku haku. Shikandu emba baho mba. Amtuda za mtimfungushu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Takhayyaru na msungu wa linutafiku mama alama ndo mazivu wa na wahani. Fa ina al-arka jasasu. Tumeli ya rambia. Andi mana mtume ambauka idha jaakum ikaha mjilia ni mantardawna dinahu wa kulukahu fazawiju. Ikaha mjilia ni mnamana. Maridi li mumba lahahi. Yuni ambau kuluka. Wa dinahu ya usuali yema na watobia na suala. Fazawujuhi na mumlozi mwanahami mwanamushi. Illa tafaalu ikaka mjasifanya takun fasadun kabiru fila. Kaba joko kisidifungu juha mga abdi. Kahajari mumlango, timuziso kaya mbabaha hubalange ina mbinro banki ya ukatini. Inga una nasho ahuko mwagwishina ya Dubai wa rejeli. Sile namna hiyo. Yewe uswali. Lumuzisa, uswali. Kandi mana mnyezi mbo arume Qur'ani ya mbauka. Fankihul ayama minkum na mwalozo matumba wahanyu. Swali ima iku, nuwalekele yuharumu wa nrashahali, walekele yuharumu wa nruwashe, na mwalooze ikangwa wa watumba, yakunu fukara, ikangwa wa mafukara, ndumeka tinamba hindu, awema na mshatole ndezemi honoba hawa mzako hati namba hindu, nyezi mwamba ukayu honihi mullahu menfadli, ujo wa tajirisa kutukufu hae. Waruha sahabendu wa mtume, namba ya Rasulallah inga mifukara, Mama mbiyo kenda lodi. Wamba eni shizu namba kumtume. Wamba tishi. Kujabanga ufukara. Wame ufukara menda lodi. Wamba enso joka ufukara. Emana nzwani nke tajiri. Njo ulola. Aza. Arnare jayi ya Rasulallah. Inga mfuka mifukara nga mtabihu. Wame enda lodi. Oye. Anishila mtume zuena. Mbambi singa bukhe. Henda lodi.
ufukarozidi bakana kutolodaho arejea jemi la mtume ya rasulullah inga mtabiho ufukarozidi ambaye dalo letena babo mtu naruso liyao ambaye dalo tawakali mwe dali kaza amri ya mtume lakaza daho la biblia mwe bada ya likaza basema hayadu ngabala haka mungoni mwaka utowa ze empoza humjiwa madina nosedie mafukara nyezi mbuhu mtajirisi arejea jamba mtume ukanga mitajiri kwa mtume bahamu ambia uke Qur'ani kejaparo wa madabu inyakunu ufukara ikango wa mafukara yuhuni himu Allahu minfadli nyezi mwujo wa tajirisa hufu mahali wemana ka ukazadaho la vili ilaja ukatajiri mwadebendu yali shabu kejake yofardi mraka zedaho la vili shele yosuna ibanza suna ziluhu nupia mpaka daho la vili ya kusodo ufunga tsumu nato waze sadati haa mtu mabarika ze maili shabu waze zo mnyezi mgu ya mwa mwa Qur'ani فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع هو كنا مباري له لوالين وانا ونزم جيدا يزم قام بوكا فإن خفتم ألا تعدلوا إكانا مدلي يوكا كم نوفشي دم فنوع دليف وم يزم يو أمر جو هرمون من وانواشي فواحدة نملو نمزيما تما مباري له لانواشي والين وانا تدوزي آية قرآن كان نزو عدليف ilati mufanishi Qur'ani rambi ya ukaya arma surati rum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja ngoni momu ujuza wangu neze aya zahahe an khalaqa lakum min anfusikum azwaja doka hamubi ya ni ula wananezi nafsi za mozahayu azwaja mundu washa haukaya Hawa arengwa harumundu ambafu wandu wa Adam. Abu wandu wa ashe, walao harumaze asuli za hatu. Tanza nshangazo wa kutuotusha, nande imani ikawo madama wandu wa ashe, linufu mvula hesu ungo za hatu, imani ikawo majeni wa namrumisha viri wa tuotuse mantu. Ekura ire me. Zabarini, haone asuli yaka linufu mvula hesu ungo za hangu, Hande mana mtume ya mbaukaya Hanzo ufunge tumu ya maashara shababi Nyikungu manyolae mazababi Manistataa minkumu lbaata Ejonde mahali nezanchida za uloola Yatazawa juna loole Ilia siseze masi Halo, kangu joshi Yesu joshi na Faalaihi bisawumi na funge tumu Eka fungu tumu. Apo basi, ewe mdulo na nzangu cha hindi nse. Ndi hili usila mwe hansi. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Mnyezi mwaja indiya ibena hanyubo mrumme na mrumshe mawaddatan manzano wa rahma na ufanyili aneru. Tayensu na kautuwa liye aya iyo. Sabani ndi mnyezi mgu ya tendeza mawadda manzano kabla heshe rungu. Haba wajala bainakum wajailiye baina ya mrumme na mrumshe mawaddatan manzano wazungu amba amur wa rahma na mfanyilie meru wordi wambali yomba misericord mfanyilie meru mana mnyezi mgu ya tundize mahabahin abonga busukalaya na jawabu ye jokiri ufanyeru mbiharu mambika huku tumanza kija jokiri mnyezi mgu ya tuambauka inna fi dhalika la ayati li kawmi yu'minuna Lubeshelea la huwa amini mungu kajaza amba ambali kawmin yatafakaruna. Lubeshelea la huwa nguwa fikiri yungu. Haukawwa amini yungu mnyezi mungu uwe nji, nowe shalawu mnyezi mungu uwa shashi. Nandi mana amba inna fi thalika la ayati ndi kawmin yatafakaruna. Lubeshelea mungu. Adamu alihi salatu wa salamu tijimtabishani. Haukaya ika fundi haparongu fanyo wadhi. Sina mnalongo ata jo kumas embeto angalisa sheke wamba tangwe hajabanu
Ramba injeza. Ramba yetu ambaye hatenda mtu umekwezi. Injeza. Nakuli hali. Adamu alayhi salatu wa salamati mbebo. Nyezi mbama biya ukafa kula minha rahadan haitu shiutuma wala takaraba hadicha. Launa wene mada mwaha. Wabamju kahurungo suko na harusi. Launa wene mada mwaha heli wanzao. Shauti parokurumi yomriula. Shitana jaza ini madamu. Al adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla atadambia adam siho ni semri kawe ka ude upatunda ulingo joba ke undina ni kuna parola hawa na ufomeka ongo juka mwinji adam ambabunike hamba libawe shetwani samwati kubira umri huli ando haye madam wa haye anga mjuka matajiri ujoka na ufomeka wallahu alamu ujo madamu yusifa ya mru mshe ihanza kenaze kizino kipe ya kenaze kanapeza maroko ya kena ufomeza uleka wata ikatujwa ambaye wenda mbimu mpwele tunelem libanga mchuka na ufaume wenda mbimu libala waada na ripale tunarili amba mnyezi mwanzi ya nsilipuwa hewe amba puwa kajakubali halipu wawaye wala mbumushe wanuandu ashu wanoka washa alishiranzi hali tindavu wabaye halipuwa ayy hati mbumu mbaba naritawe la ilaha illallah baibu halipuwa afanye mastehi ya kimbumshi. Kajatele ya hala, hanike mlumoka, pambavira nzi ule, wemi mini lebawede mluma hangu. Haukana mrijalu, kawamuna ala nisa. Adamu wapo hali. Wazungua mbuka, adlandi mani mnapo moya, lakibana, aridi mnapo mwa adamu. Karaka jasihata hava, lichoba kifuli lapo. Mnyezi mbofanya, haunuzi mbozi. Baada muka, imba anuka ya mwondi yafanya hindi. Baada ya po wahala wawa hindi, hato wende sazizide uhalme. Debuda. Baada ya po, hawa towa mbehoni hawa siso halme ardi. Mbaba lakum fil ardi mustakarun wa mataun. Ameza. Zauti msamini, mana kambaja hindi. Fatalaka adamu kalimato min rabbi, fataba ali. Msamini mungu. Isa mahae tahaje, amba ibu mnyezimu. Amba Allahumma gfir li dhambi, fa illam taghfir li dhambi, fa anzilni manzilata Muhammad. Mnyezimu wa. Ayu. Mnyezimu usamihi la dhambi laha, mweka kutusamihi, wene henti daraja nzima, mina mtuna Muhammad. Wa amba ya Adam, kaifa arafta abdan lam akhlukuhu ba'du. Iban huyuhum juwaji Muhammad ya mira hanja muhumba. Nganyi waidimbe boni basi dawele mbumsha hapa. Haruma riwaya hakana wana waidimbe boni. Shayu riwaya kwa mjudu aifu ipa rahanna wa kina. Wakambi boni wana hapa. Sheikh Sahi mwamba waka uzaya shandu harumi ardi. Basi. Amba waka ya Rabbi wa mnyezi mgu. Lama khalaktani wakati waniumba. Wanafakta fiya minruhi wafuzie roho ya hangu na lamuha. Rafaatu rasi. Sijusashe tosha hangu. Ila kawai milharsh. Harumaze nguzo za zingare arshi ya haa. Kwa wajaktu maktuba mfihi. Tundubanzi wa uharume arshi ya haa. La ilaha illa Allah. Muhammadu Rasulullah. Faalimu tutijua mnyezimu. Anahu la yuktaranu maa ismi kashayun. Wakaba na ismu ya tanganywa neya haa. Illa rajulun ahabbahu Allah. Illa bademrika mnyezimu wa manza. Fa innahu ahabbu rajulun ilayka. Tijua kawa hindi mbuka umbu. Fahamba sadakta ya Adam. Fahamba sabuzibu Adam. Innahu la rajulu na habba ilaya. Wale mduni manza wana mirahanja muumba. Haruma riwaya. Laulahu ma khalaktuka ya Adam. Engeti Muhammad injajwa muumba. Hamambi ya ukafa. Amma lkhatuiata fakhafartu laka. Leko satu sami. Wa amma manzilata Muhammad. Shahoka ni weheti daraja nzima wena Muhammad. Fala. Kuna paropa lise daraja iyo. Lande mana Ahmed Shawqi mbanzi mhum Misri na anoharume burda kasidati lburda baada wakausifu mtume hamba mtume ukaya kaifa tarka ruqiyaka al-anbiyau ya samau matwa walatuha samau lam yusawuka fi ulaka wakaduhala sana minka dunihim wa sanau emi tumeju enda juho jumwa wejebo mtume ya samau nkowe wingu matwa walatuha samaika watiwi kuhujumu.
tena lam yusawuka firulaka emitume kwa nobaroka sawa nawe bo muhamadi wakadu hala sana minka dunihim wa sanau na yawe baina haone emitume mnyezi mgwasi sibazia buhari watijua wasu ni daraja yaha adamu rohombe woni enzahe nyezi mgwari nge hawa uhamsisi jida akawrenga adamu ya msise hindu wala jida huwa mba jada tukoko shahaulekeza ramba jida wakako kwa vuri swahuli ata waka uja waparisani bu arafa nadi mana mbao arafa ani wajulana waparisana wazi adamu wakati ya kawruhambe woni hamu iso enambabi ya parisangu so mjiri ya erenga na tundahu ula mnaja wafanya kofi ya solimu za bieli madamu hata huya tuingiza watu lombe woni mwotoka amna Madibu heshe lazi la wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Beshe akajala hato lombe boni. Shahafu fanyi lazimazi njima haminji. Eba mle weyafanyi mnakosa wa yusuja bantu mbela mba hindu. Ngeenda sabaha, mta shunga huko huko. Yako kajala hato. Shahafu heshe la waka wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Heshe la mnyezi mungu kati ya nshimine mrumshe woi. Mudama haminji hato ononje mazinji. Anifanyi lazi nji, hawa ngele uke kutojofa na zinu, mtuanda baba basi, sile na mna hii. Mwana harusi, mtutolueshe lazi nji mazinji, mbunshe ya familamu. Kudozeshe lea, na ano usiku, ya juenda atakosa, mtuto msomeye aya, manana kubalani ya kansi, vande vondo ngozo, manafu, ya wali Muhammad. Wange kwezi watukufu, Hamiso ayuhal mustami'una zunashele zizema na ukaya kuna ulakasa hauka al-ulamau waratatul amniya umundo wakana mtume soni mwa roma huwa na hae na minayakini yukaya fundi ahmad yusuf mujure ngambawi hauka yemna shioni ya shankeze wana mtumeza ajiri kwa soni mwa manaha hi fatima entu fatima ya amana na sayidina ali sina ali ya hawa Ya roha yendeza, mtuma joda honi haa Fatima. Ajangu mla uliyo, ya mdu mahu genda huu. Ambari manema swaja na henza. Wanema sohaba wa kaduma, niwa mwishika wa temana wa mtu. Ibada ya abu, ambari dali, nanta shesedi na wali ya achi. Damu ndo msiri nala nangu siwu. Kaja sukutu mjusi. Simu ndo msiri nangu siwu, hubo mtu nanta sukutu mdisi. Tumari ngomu haruma kaza bufuzi juu hasiza humsiri. Henda mundu asibuha ondo sejina ali arengoma ruma hahe hawe hanzo kafuni alala hakazahitwa fahem tume hamde memna api amwambia ukakumu ya abaturabi juhabo mzee wa kafu bahaju samangalia mwangalia hai huyu mtume abajuhare zatu tumare ngomu haruma waye hose kwa le kafu haukaza sejina ali ambala ajoda honi ambe mruma hotuo bo Fatima Sayyidina Ali hamba heti bodebu ya katimana ya kuja ya ntahe mbabahi mrumushe bahirabu wa Rasulullah. Karema. Rasulullah. Chilewo, mbabati kwa mbaka hebo koso range mahari msefisa. Kosu toka usaharre mwukumbi za barito. Chilewo mbani. Panebo naharusa kujo zuya kaufanya. Akaujo kaya, mutapilo vanika wani zinyo huja mkujo Nangujo fanyino irumbi. Yonde na mneka mdungundu ya lo. Yonde mana mtume bata khayyaru li nutafiku. Na mtungu mma halamjo kaheda mwende mwalo ole. Fa inda la harka. Desahus. Bazi aswili. So shubi. Chanzari hadisi haku haku tukufu hali. Ziwajini tukufu. Tukufu walobanu. Hanyonzi pia. Izi hishma za hanyu. Kechwanzani mtaabisheni. Kaka kisema tusa angale mafundi wanu wansomese dini ya kisilamu na angale mafundo wansomese ya kizungu kwa fundi Muhammad Sulenge vanu wansomese se ene, se edo lezani katrofe hizo nutu kufu wenda mna kamshukuru mnyezi niku haku haku bahatim na mbeukaye mungu ni mweze furahando nizo ni mzaze yaze binti ulola lewo umna shuni wahangu itahomu daunu he madrasa hatu he mendelewe ya dini hawonti pi Arjuka hunutse na yimfomoti jewe ile kamwa wenze izenje mazadunga yao na nile trezinga rjuka hunu arumanje mazasa tena au mazuja au hizo furaha za huwa na sioni wahangu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. السلام عليكم. Marifurahi wa kuwa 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 no roze rohozi mbuha Nyozi fuga Apege ya bo haina mruloba mesawa Habuhe maatu ya hae Shawa kati uoko tu permetere nera sase ne kazi zilwa jina Na mkera zinyo angazija Na nyonua nisi mlobanu Sendil mufti Bayi angi ila iseri sumo pia Ribele dua Ehe maulida ya nyuhe shuri Abegi abo tikantari mwambiyeni Ribeshe dua fudu Sendi mufti Marhaba kwezi Kwezi Kabla he dua Reishiye ya ni matiri ya kabalu Ya mubalik Abari La shukra la wajib شانغي واجب لشكرية الأستاذ الجليل وعضي وهاه ودير من بيوكايا إنه وني سكنا يا كنوانا دمبان الحمد لله رب العالمين كجونا مرمني سيبان أول وتكوف وجهر من جوانيسي يدي ساشهيت أو يدي سيمون تروي هاه شاهنا مرهكانت أو يشيليا E amri ya Mwenyezi Mungu ya uamrisha ujeuri nike ya waadhin waju jali ya kila wa haruma ifuba sha rehma ikaunji ya haruma zifuba za rehma insha Allah wasina tamaa ukahaina mreshi ya kalima la ustadhi jalil ujuli bali ya banu hata wasuloda honi hida li rumile mrumshene mwana insha Allah أو كليلا وهرم يفوب إرهاف أو بلا شك نني أرنجباه يكمل إرهاف إن شاء الله. نقول نزيد شيء بلا فنجمة با إذن ديز عباس يكوم بواباه نمتوم عليه الصلاة والسلام أمر غوصون تون هر غوصوها يتغنو عباس بن عبد المطلب أبا من يزن قدوني كبلا فنجمة يودي من أبوكو ابن عباس إنام رئيسوما يوجلو بها نيابيرا أو كان تفسير جيما كبيسة كبيسة ما شاء الله يندمانا الأستاذ عبد الكريم حفظه الله من شر حاسد إذا حسد يرنيك بلغا جيما وهانزا همونا مشوم يجور نفاع شهونو نايهو إن شاء الله كويزي هاينا رنغو جيما وانوانو بيا كو جاليميوا أو كوا كهوشيا إما كلمة يا مونغو وكهوشيا إما كلمة يا مطوم عليه الصلاة والسلام وانغي هاينا مريا جرانو يزوني زنبي هرانزي جيا جيا جيز نزر ساتينا إن شاء الله كاراتي مريا ليميوا وجو جانليا هاينا وجور هبانو يباليه نعمة ورجو لهوني إن شاء الله أمومي أمشي إن شاء الله كويزي وتكوف بعد رمشي مرحبا هاتنا أستاذنا الجليل حفظه الله داري جور دي رجي إنه مبيان كايا مندو ميزي أزالوا خير الخلائق كل مندو ميزي أزالوا محمد صلى الله عليه وسلم ميشي وكايا آدم هم فنبوا رجاجهم لمنبوني أو كايو لشيه رميزي سبحانه وتعالى ربي وكايا أول ما خلقه الله عز وجل نور محمد ونجي كويزي نسيح موميزي وتكوف يزالوا خير المخلوقين يكيره زوم بزوت سبيا وبن كويس ربو ميزم هذه احتفالات يكاو هم هنگار سنگالي هاو ربو ميزم دار سنگالي هاو هذه دولة زهاتو لانزاو بوانيسي رتنگانيها إن شاء الله ينفم بيلي يا ميسو يا هميزي وأكتوبر ونو يدرسوا اليمتوم عليه الصلاة والسلام إن شاء الله سيبا السيد المفتي وهاتو السيد النون بن محمد حفظه الله ومهلانيا اليوم يزمون مساميه غير دينو وسيكو ريتاغان هيسون تيبيا ريمبيش يزوي كون بيا توما نادي ماريغويانو انو كارمون بيدو او هم يزمو سبحانه وتعالى زينو اللي يزيهان سيبا انو هارمو فرانسا يو كامل سيد النون بن محمد اللي مرحان سيمشين زينو إلي هانسي يا دين إلي هانسي يا دنيا إلي هانسي يا سياسة
kasi ngwa jami haruha harna ardin shazi rongwezi hansi ngatungwe ndili hata iti hundili lo wangiru juonda watukufu wa jabal nanu wa humu mjini nyezi ngwa jami kanga sinamoso tibia rishtaglihe yumfumbili ya mwiso ya humwezi wa kutobu toile ya humwezi unukwezi ritangani hivano midi hakutua How far is the Rambas out of the Pupalat, Rakanilona said the Mufti, Nandu Javano Ralema to have the same amazing game Sami. Tiba, so she won't war, Reswadium to me, and I do Salat was Salam, Kahazarashi Zanukashi, Nasina Mahamid, Ratsuburisha, Ratsu Tangai Hambahano, Ashana Tangai Havasaba, Rongoku Kabisa, Manatasi, Hotel Shukurin Yazim. Nishukurieni ze karama za Muhammad ndio wajibu ya hatu hakemiji ya hatu pia iremane tufani ho wale wanjia shalisi huno Mwenyezi Mungu afadhi ha wingu heze kwa ikaondora ukauziomba si wanisi ngutu jangeni tipe hifadhi insha Allah shau wanisi hasa insha Allah kwezi mudu aidiakum wa antum mukinuna bil ijaba na rale manza wa Mwenyezi Mungu ya hifadhi mabana harusi wa nuwa idi nanu wajuka anza wado jitaina insha Allah ngawa dike taufiki shee taufiki ya bana harusi bubana harusi subira kanzuki na subira bahu isha hizo fundi ya hamba zoti pia atuka ureje za haruma subira kuhisha hizo ya hamba ya zahusu anjibu na bitali ya huyo subira wa mungi insha Allah wadruwa sulingu mudu aidiakum wa antum mukinuna bil ijaba اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمل وصحة في الجسد وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة عند الحساب وآمنا من العذاب ونصيب بدخول الجنة والنظر إلى وجهك الكريم اللهم عافنا وعفنا وفضلنا والتفنا والمسلمين اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم عجل بفرجك بفردك علينا وعلى كافة المسلمين اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه اللهم باعد بيننا وبين الحرام كما بعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما Uke imamu wa himru mshahaho Ahura mnyezi mungu Urdum amrishari mnyezi mungu Wafakana allahu lima yuhibu wa allah Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuhu walafu wa minkumu shukra Ya baba misijuka mina msongwe Ikanja para lichamala angula maziwa Wajewazi nisambabe mabwana harus Ino walefi wangu makuhanza wazine babi wa shukra abo barama je hangu ikaza abu assalamu alaikum hadha alladhi ta'rifu al-batha Thank you.
suda wana waluwa waigire mwana mbere mwana mshe wakati unu ngareja iyo hularakaya sawa kwezi wakati unu wanuwa mungu zaze rongopi ya mahsusu lezalini holiho umati mlova mkutipambi yode mana ikawo awasai nungari njiyawo uharima ze fasulu za kigazija zaada na mida ntina zinji za mwambiani itodo kaya gamjo mkaribisa embrikawo Goyaruma no wababa hema na woi waje watekeleze makadima ya joka na heri nyezi mgwajalie baba no wakausoma banu watodo soma nori tafsiria nyezi mgwajalie ya wanike imani watabenu gozi to tafsiru wanai isha wamezo wambiwa isha Allah ta'ala nga mumni kwe bahati inu lweka anotable kaode ya shuwa zilwa leze famizi inu imwana nyanyi mwana hanyu mswali azimaku ya jia mwoneseni ze tafsiri za kingazija ikawo siri nunga kama laada fali ya tafamba Kwezi Sayyidi Mufti Al-Sheikh Al-Allama Mwanamu Mtukufu Abdul Karim Abdul Bashir Kwezi mfundi wangu Alikari Harima Alijiji Ladimachu Harimu ya Mahami Al-Ustadhi Moshi Falahi wangu mfundi watu Harima Alijiji Nababacha Kwezi manotable wa hikazija Watu kufu wahele da hole katwa pirusa Watu kufu wahele da hole katwa mbaya Kwezi iti ya mitabi huli ikawo yunde ya mlela Waharima lejiji na ndauza Kwezi iti ya mahame ikawo yunde na laya Waharima lejiji la batu Waume na washi mashababi ya leo na maulu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ya mafundiwe ni hamwiri. Ya mwenge joka jirekame ni wangu zeno hantaleti. Shaka mtu hangali ya zesa zahanyu. Ya mwenikwe nile kanta. Kazi na huengeza, kazi na huunguza, yone laramba wote jende. Haizo kwezi, zizirumi abanu jana, amjodi zirumi eleo kwezi. Timisiwa abanu, lele da ho jitukufu. Lazamaana neleda ho na wabata ikawondo lazaya mbaba wabana harus al-ustad al-anlama Muhammad Said waharima lejiji labatu ya hamahame kwezi ikawo Muhammad Said wandu wana zweni wamanu waroha waharima ya madrasa terfalah ya moroni wana zweni wahanani harima tisama habayatu kwezi wajahu garjore jeyi risabi kilo nese nonono Baba ikawondo wabaliye manawoyi walio honi kwenye matuba Badara fungwa imzei Bana Muhammad Said Ya waha rabani mzei wahatu Mtukufu, mchamalifu Alhaji Ismail Muhammad Tayyip Yala wa uhalima Nijijila sereani na umji Wateke Haraba wajau Lema nama mzei wahangu alhaji Abdumumini Yala wa uhalima Nijijila mwajapari Marcel Garjoheda wacha huu na ulunga rinozo ni sahabali wanuwaonga wa hoto ni mwufuli wa mzee waha tu alhaji hasani kifia ikawo uwe granotablo wa hensi ya mahame granotablo wa henga zija soti pia angari mjua huu wababaika huu wabaliye mwana huu wacha huu gabu mzee waha tu Ahmad Amusa gabu mzee waha tu Said Shujai
shujai Saidi Abdu, na mzee wa hatu shujai Kifia Maweni, na mzee wa hatu Hasani Kifia Batu, na mzee wa hatu Kuria Shayoha Batu ya Mahane, Mbaba Jirani Batu ya Mahane, na Musa Madi, Mbaba Nyantu, Boda Chuyu, ya Baba Okwezi. Ali wajumeni wende mjomba wa bana harusi bana Besha Dibaraka. Ngabo Rashadi Mbae Maweni ya Dimani. Ngabo Hamidu Ali Budachu ya Dimani. Ngabo Hamidu Mshangama Batu ya Mahame. Ngabo Ismaela Msahazi Lomaju ya Bude. Ngabo Abasi Yusufu Batu ya Mahame. Ngabo Mwela Shami Abdul Karim Mzee wangu mtukufu Harima Lejiji la Marsei Kumchini Batu ya Mahame. Ngabo Wacha Huu Hasani Bwana Heri Batu ya Mahame. Wando wa mika wo Gabo wacha umse wa hatu alustaza Fudama damsa wa mchini ino majuyu. Wando wa mika wo Waraba imana woy. Iyo ndorono wa wako mchini batu. Gamjoto wa abaha inoba na haru sujehu hine Vati madawe na waze wa haho Letegwe nando wana nweka wano sabiko nwenu maho Arehuni kese nyasuya Rambaru hamyezo wa Juhu hamka mtiyaki. Kwezi watukufu weinema na mtukufu ya sababisha usikwa leo rilo harima ila salimu tizamba ngo kaya weimana wa al-ustaz Muhammad Said yaka huja ingani wachahu al-ustaz Abed Yusufo wa harima ali jichinanza usikwezi yaka huja wachahu ingani al-ustaz Maulida Himaya wa harima ali jichinanza usikwezi yaka huta wachawu yengalie Abdelmani Yusuf waharima lejiji Lazarus abo zonda zira nasaba fuda dukarimika hu hazivumbu waba tika hantani mimise mwune ukaya wanda honye nao rahantu huvumbu wa chatika hantani biblia Yesu alafundi watu fuda dukarimia ya mbavano kaa weima na mtukufu yapu harma malaho matukufu yapu harma kabila nitukufu ikawo mbujo harma kabila nitukufu nana hojitukufu gamjwenjia haruma yerai ya hile jiji lanza uzabasa gamjio waharima hile jiji lanza uze ya misame huli ikawo sihamba lanza uze damerika. Mwondo mahala ni kwezi ratamani ribadio mwana wengi mbehe haswata tizamba jana gamzireje hile okaya gamdutoza zama ni kwezi mzee wa hangu alhaji Ismail Mohamed Twaye nana mzee wa hangu alhaji Abumumini mwananya wabadie mwana woi weima na weno harumari naho la kifaume wa harumari jichilanza huse lamba ondele naho la muna wawo nowe nyesha bashamado waharima ali jijitanza uze ya misami huli kwezi amegabo tikandani hombe wa kuhumi na wuna mse wa hangwa alhaji Ismail Mohamed Twaye ukaya kardiano soba ye mana ujo bahaba ujo anziwa ujo tukuziwa ujo wendesiwa haina mahaba ya choka yonzi waharima ali naho na minani ikawo ilo nazaya Mohamed mswali manahangu Saidi mswali manahangu Haja mswali manahangu yabo lazima wana huna zeba hatizi sina utuwa ni keti li vtukuza ena mekao loo mtukuza leda huli mdilo nuwaba yuwa leda huli laminani leda huli laminani leda huli mdilo nuwaba yuwa gabo mse wahangu wana mbali ali gabo ahamada ali gabo mshangama seleman gabo asumani ali gabo haji mamlida himaya gabo na Muhammad Bakari manzani wangu ikawa mwena wasuri abu haruma alhaji Muhammad Bakar gamjo rundi mtie mnazali kia hakaya uwa manadamu mtukufu manadamu ikawa harumenga zija msu aminu kangabu mtutujua ye manama vallahi wangu bana Muhammad Bakar mtunga jima hususu hakawa katraka uhumu wa wala mbanzi wala washita weni ya weka reje nza uze hakawa vili yode mana nahambia jana mbeisha jukaya linda hula makufu linda hula matwani mulani yabo
tikato padwa hedini hambabaha shaka ngwanjo nje harumeza dunia ngabo wabanzo na honiho wajo kufanga hata ulwamba ya laitadi kuntu turaba badi yabo kwezi yabo ngabo imana mamze wahangu bana Muhammad Ahabu ngabo swali himadi manama manzani wangu ikawe makati ya nungu Yesu wa harimali siwala la redu ngabo mze wahangu ikawa mze wa hondo waliobana wa harima le titiranza uze haku kabisa we mze wa hanguma yadi omchingi Marseille kwez grand notable wa hele titiranza uze wa harima yemi tabi swali himadi mwanza ni wangu na mze wa hangu alhaji mbayadi harima le titi la Marseille yabo wacha u gamjore jayabo yone sukaya ya baba gamchu yabo lalao mi akati vubo ndo tipia ababa hamtile molefu ewe ndo wei mse wangu alhaji sadile amada mbaye wa muhammad mswali mbaye wa sendi mswali mbaye wa hata mswali wajau kama mse wa hatu mani mbaye wando wabaye kao wao harima ledaho la minani walitenga ilio yao ledaho ilo kama mnikoni nafas haina mduanzu yao nera yao ni mahaba nandunge ya badia jamanabali mwana ya jaharuma ledaho la minani kwezi garjao harumo wa baba ledaho nio yao kama saji Yusufu Mbeshezi kama Ahmed Yusuf uo alu ustaz ya mfundisheha uli yobamu kama Abderemani Yusuf alu ustaz Abderemani Yusuf kama Ali Ahmad Adibwani kama Abdala Di Bam kama wajahu bana Ibrahim Ahimaya nana Abdu Mwabed grand notable wa hene titila zahuse unu inisikwezi Ahmed Yusuf baraka baraka Walulu njanzishiwa, shati njanzishia mimi Awkatsomba nukaihondo hangu Gabo wajomba walohona huni hukwezi Gabo Alhamid Ibrahim Gabo Mhoma Mshangama Gabo Shamsudin Gabo Abu Madbakar Gabo Arshad Madbakar Gabo imana hangu Wende Godi, Bana Oze Gabo Said Amir Gabo Karimu Madbakar Nandis Bahumbaya dikwezi Biswa humbaye wende mzinemana wahe mzee alhaji mbayadi marcei kwezi Marhaba Gabo mzee banadana uchula hedismu ya ba Gabo wachau ye manama manzanwa mtukufu al-ahmada waharima ade chichi Nadibwa dikwezi ikawo uo Kwa tima na ina mtaza hangu, mumwana wabanu, mafreti mtima chaku mekwezi. Naam. Gabo wano mweona honi. Hakawa nunganu wajuo hamtima mtima. Gabo emani nasi Ibrahim. Ikawa wende mana mne wadi biharus. Binaus. Gabo wacha huu, bana Muhammad Mswali Asmak. Gabo Abdu Mwoma Mshangama. Gabo Miftah Abdeleman Yusuf. Gabo Said Mswali Asmak. Gabo Emana Hangu Lukman, Gabo Abdulaziz Ahmed Yusuf, Wadu Ndo Wanukao, Ngwami Dikyole Lahoyilo, Wajo Vimili Yabo Benshat, Wahanga Lye Zahabo, Wahwele Sheye, Wahone Seturu, Wahone Semahabo. Amige Yabo, Yekaru Aswini, Yemakati, Zradek Kansa Nukajati, Awkati Wambia Nuka, Mite Jeve, Tibandia Tia Swedish. Ababa Hakwezi, Yekaru Aswini, Yemakati Yabo, Gardo para yemzeka odolo nokoba arijerje rame ndeza nduga yabo karibu manama alhaji Abdul Mumin ujerte keleze uroba waduga fokwesi Gamanzo mamba lashano livaziwa izahari nesubahia ya helida hula mwinani nerewasho wanukwezi. Jilukuyu lashano wazaze baraka. Mlinike wajobaho wanaswilishe wanabaha inu arita utiari gari honzi ya nukwezi. Marhaba. Yale wewe, situku siwe. Yale wewe. Yale wewe. Thank you.
kwezi lazima huvura waswili rafitimizie miadi yahatu nele chichi lanza huze ratimize miadi yatu nensa mitsabihuli yabo garti yao harumezi tedwa ye mahari ya hemana hangu hadija 2000 euro le gauni wajau ya chodovaya yembia zisemwana hatu bana benjad wisa euro ye masrufu ikawo ya jumpi hae bahindu wale wakure wakeneze mbuyu ha warembe omlada wa hawa hakenda watembeye katsa euro kwezi wangazicha le vao lambaba kwezi 300 euro vao lambtate 200 zigelegele zahele chichi la batu ya pari zigelegele zahele chichi la batu ya nisika zigelegele zahele chichi la batu Marseille zigelegele zaho wana shiwa mahame wa pari zigelegele zaho wana shiwa mahame ya nisikwezi zigelegele wajau zaho wanashe wana kurnoevu ya pari zigelegele zaho wanashe wana dhahabu ya pari kwezi zigelegele zaho wanashe wadeke zigelegele zahele chichi lanza uze kama njwezishie zigelegele wazaze wala zigelegele zaho wazane wahele chichi lanza uze d'Ameriki kwezi ama jimduwanu ya nikushezo kwezi zigelegele wacha uzahe wana shiwa hitsa misabi huu zigelegele wacha uzahe mraya wamtate wa bwana harusi na ununaria ni kwezi ababa hanga mtoheda na utohua imafura kwezi kabo mzi watu alhaja sucha ikifia batu kabo wazi wa hatu wahede jichila nisi kwezi Gabo alhaji mse manji rumli kwezi omjinnisi. Gabo mse wahangu manzani wangu alhaji mse keti kwezi. Gabo batu ya mahame. Gabo hamahame ya pari. Gabo hamahame ya nisi. Maweni harima edimani pari. Maweni adimani. Mbude ya imani mwaja ya Marseille kwezi seleani dekerka doma juu pari ewa mkali mani marhaba gabo asaya del mufti hamchinini si kwezi gabo le palashio la alustaza kufudi alikari kwezi gabo le palashio la lariana Gabo Palacio la Bon Voyage. Palacio la Centre-Ville. Palacio la Moulin 1. Palacio la Fondée à l'Oustad Sayyid Hassan. Wa ma'al Rasoul ila al-Ba'al al-Mubin. Garta Hausa Maha et Karibi Tsapoto. Garta Kusuni wa les autres des jeunes amis. Shawan Bumite Nibanu Nabi Jema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wa barakatuhu. Garta Hona na Usikwa Sanze Inshallah. Mule Benga Tzomi Bosa. Samahan, gabo faru pureini waza, manarisi sanganyambi. Aretowa mule e, aretowa na mule dwe. Shatikati sanganyazombili, yohalati yangu marahaba manama tiswani. Marahaba. Karibu manama lejele, uregeze mamlaka kwezi. Marahaba. Kwezi tengwe jitukufu, ngamu mdahoni hanje manufu, Mnyezi mgu ya ripuwe dashari isha husda isha Allah Na uveshele ya marahaba Enti ya mitamihuli no mjiwa nza uzehe Ake ikawdo waifania Ingazi ja maksusu enti ya mahame Ngarengawe shabahashinu wa jau Ripare esabi kil akhir Ngarjo humpara Le grano tablo wahe emitamihuli الحاجي حاج عثمان فليتفضل وجوبش مرحبا يا هي مانا نهو
ya uru aliyava na vasa. Fali ya tafadhali na shukura. Marhaba, mwanama lejeni. Baada suala, jawabu kwezi. Ebengenga mjompara, emu nile jawabu, ujoka mjabanu, ya jibu, ya mtukufika o, ya sabikiba. Karibu, mwanama Alhaj, Maulida Muhammadi, ukawe ndi mruwa stahiki. Uje ujibu ni suareka wu lula mbabana. Fali ya tafadhali. Karibu. Watukufu kwezi, waheshimiwa wahengazija, wazalendo mala haruma insananza ya hefaransa, wapaunono wahomjiwani isi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنقوم لهاكم ونما يا جبانو هدوازو كابالينغو ما يوم حنيني بحاد سوزر ما زفاني زوني يوني كوني يوني كوني غرطو سام شابالانغا بنوهنغا بنوهنغ مرحب كوزي Riruma nensi ya mitzami huli. Riruma no mji wanzawusi. Nensi ya mitzami huli irenisabanu rilinde nensi ya mahame. Omji wanzawuse urehansibanu rilinde omji wabatu baraka. Rimiswabanu no watukufu wa henyafu wa pirusa rilinde watukufu wa henyafu wa mbaya. Shangari watosawo emzadze wa hengazija ati nyamdumbozi. Kwezi mwana enasabaha hendo hambaba. Letunula hae do hamzadze. Shaka blara hane jagwezo na majena mbebanu mbirwali ya mzu. Bahiwo mzu ngariwe hansi yo indenkarwa ya ho mzu kawo do mwariwali yao. Sawu nukwezi 200 euro. Marahaba kwezi. Owana wanukwezi wakwangwa wake chasiba na nzofu. Wakwangwa wake jo wakairi. Haukasiba na nzofu izozi nyama za msio. O wakairi ndo warenda. Owana wanuo ombelewa home ni hao, waombelewa hoshe ni hao. Haukawa na wanu wa mbele wake Ahmed Yusuf al-Ustaz. O wana wanu wa mbele wake Jehova ya hake. Mbele Yusuf tsaya acha kanauri lawa au kanauri lawa. Al-Haji Mzee Ali. Al-Haji Ahmad Ali. Asmani Ali. Al-Haji Muhammad Bakr. Na Haji Swali Himmadi. Na Haji Maulida Imaya. Zinde zejali zahele daho la muina ikwezi. Na la harma wa mji wanza uze. Marahaba. Swali Himmadi tsoi haja. Izo ne zejali. Zavati na hamba wejao kesa na mdo wa hangu. Abonge kwezi. Mahaji Maulida Imaya. Rirumano wa baba wa ile da holina. Nano wajomba wa hili dahuli. Haukari ruma ni Alhamidi Bwana Ahmed Yusuf ikawo fundishe. Abdurrahmani ikawo domanashe wa fundishe. Alhamidi Mmadi. Alhamidi Mbae. Haji Abdallah. Zubeiri Mumin. Abdurrahmani Abdumadi. Ondo wa baba. Wadungwa no wa chumba wa yenda a. Haji Abdala Bam Kwez Albam. Gamona wala Dev Saliman. Kuna na na Haji Bam Kwez. Ngebad o o o. Allahu Akbar. Tabok tu jare. Kwezi wando wa chumba wa hleda holimu.
Wai Alhamid Mbaye Hadunga ni mtukufu Ngoma Mshangama Shamsudini Yusuf Abu Bakar Muhammad Saidi Amiri Kasimu Muhammad Woi Ibrahim Muhammad Woi Ndemana wafundishe hikawu Ngari rumawele Ngari rumamahudu Woi Abdul Aziz Ahmed Yusuf Woi Miftahu Abdurrahman Yusuf Woi Abdul Mhoma Woi Lukman Woi Mistuahu Mbaye Ali Woi Osei Woi Arshad Muhammad Bakar Wao do wa baba no wa juba tamu jenda ha anguiri kwezi ewa wanambia hirini wanambia na bebana harusu kayari ngojoka jomdu wa mwauda masoha hauka warisiko shele na msima joeko biribibe chuu ngojoka jabudu wa wana mtujini ngojoka jeka shindwa mwikoni misihiri Ngojoka je salimu unaitambuni ngama na tije. Ujoke je kangabiti musi wana bata. Eti rumi wano bikwezi. Hava anga na nupande ula. Hawkava mwadu nupande wa. Wafundi kwezi. Turumi wa baba wa abja. Benja. Woi Alhaji Hassan ka kifia Dimbaba mtukufu bwana Muhammad Said Mzee Ahmad Musa na fundi Ahmad Musa Ya Ali Tawalu tawalu kweza Allahu Akbar Woi Sujai Said Abu Woi Haji Ismaila Muhammad Taibu Woi Haji Abdul Mumin Woi Sujai Kifia Woi Hasani Kifia Woi Hasani Bwana Kwezi Kaunga Roma Harma Mjiwanisi Woi Hasani Bwana Harma Mjiwanisi Ika woi Obtosha Harma Mjiwabatu wa Prezato Wa Mjiwabatu Harma Nisi Nukwezi Woi Ali Mgombri Woi Musamali Batu Kwezi Eka wakomori watangani havazima Nguambole kuhoro Wabia dana milawe rende Wababati kose hadisi ya mbae tambu Shana loka nahamba hadisi ya mbae tambu Haukako kuwama na hadija Harinikane jumori jerihezelilo Harambi ukariye ujo usharishi yati ushindebo mwana Eya jimila huwa na eya ti uhunde mhara Njara badala ya mbu ena utufanya nkulu. Owaina wanyamize wanyese hazahawo. Nasira nzobe njadi rijonju samatu. Kasiba uhondo uwe uche usinde hamu. Haukara ngwala uhara ya habangwe ndo ya lowe. Omo uja mtango na dule yoke sahamu. Habana razo nese ebunu miramiranga. Fundi hatukuwa shiwa ngulolo ya nabiye Habanga nzosi ni jana zijaye wali naziwa Na bafuta na upendo na shendoshenda zirasi Ejumabo sahandari kumeze karihu Shawo maharaye la unu Benjani nguhoja ha Mwana hadi jangusoza fiza mafura rijera mekari mwode Shabu bwana haruso wakali zine marazi vuhu Nema funya titula mwono mshe wa otike na haja na u Haukawa otu wanguda seshama Kuja kuna uhulawa Emaliza hunda honi Kwezi Eya teneba nukajaka mle Awa ya rumani shik nifundishe hina jibandrufa nyo wale mahengazi ja kwezi Endole inuwezi mune kebaraka Endole inuwezi netowe fitina Endole inuwezi nikene maiji Endole inuwezi nike mahaba Mahaba na adotende Mahaba na adotende Dena balo mahaba mukaviri Nongombi Abunge mnyezi mungu na mpeneza husuda Mnyezi mungu ya jilijeri mbali ya nihenda Batu na nzauze anameriko Kwezi Rirenge ritomdani Oya hajaka na uhula wangu jomaliza hunda huni Marahaba Kwa ikwe
Let's see, then see it, Sanraya. Then see our shini. The washing. The mayor is Jiran. Then see the money. Then see you took Fika, we are going to house in the Abahamimana. So, Pascal, it's for you. Aha, I see the way you didn't see me, Sam, who had your half a man. But so, quiz. Bamba, didn't see a Bamba quiz. Then, Bode, what to cook for quiz? Then, see a Bode, Madison. The Hamdu Majangua, the Banku Mana, Mashura Manwangeda, the Ban, Marahaba. Kwezi emana wa iharala no baba ha hewa ntipia harala no ajumba hewa ntipia wala haruma omji wa pari hawa ntipia ondo wajijua u indevu alukula kwa watu kufu araba na harusi hawa ntipia wala paru jovani wa nukwezi marhaba batu marseille batu nisi Zawu Zenis Zawu Zepari Zawu Ze Marseille Wana mji wa Zawu wanamjua hengazija wanamjua hengazija mitsami huli mufti asedi mufti de mafundi kwezi de mafundi au kalonga so hafundi ya doba tukufu wanazikofia domraya walariani watukufu walariani kwezi de kamisi kwezi Do wana hatu wa masiwa Wa masiwa please Wanawashe wanza uze nis Wanawashe wanza uze Marseille Wanawashe wanza uze Paris Wanawashe wahensi ya mitami huli Wanawashe walariani Wanawashwa hebrevari de la riani ya mahadija. Wanawashwa wa Centroville. Wanawashwa Centroville. Wanawashwa bon voyage. Wanawashwa wa mule. Palashio mule e.
Palachio Moulet 2, Palachio Centre-Ville, Palachio Lariane, nous sommes son ami. Bon voyage. Doise, Wahom Juan et Sikwes. Non, de bien. Je m'en donne. Fondé Morchi de Quiz. Fondé Ahmed Moussa. Fondé Mali Vouni. Ibora Daoudou Unkazi. Maulida Abdou Nzaouzi. Maulida Abdou Nzaouzi. Maulida Mbravili. Mbravili Abdou Nzaouzi. Yusufa Abdou Ziyo. Genda Yusufa Abdou Ziyo. So. So Abdou Ziyo so ya. Mzee Manje Warumli, Mzee Gaiti Kwezi, Mzee Twaha, Mzee Chef, Mzee Mohamed Soule, Mzee Bakar Soir, Abdou Mamad Nzaouzi, Jubab, Bababu. Gulamu Isa Zahajou Majini. Gulamu Isa. Sakai Jabu Parikos. Tukufesa. Muhammad Mali Simangwani. Gabas. Isufu Hassan Nzaouzi. Isufu Hassan Nzaouzi. Mzimbaye Ali Nzaouzi. Zubeiri Mumini Nyambeni. Ben Salim Zibandani. Ben Salim Zibandani. Hein? Baba Fred, on a hajjal. Dahalani Mohamed, nous avons parlé. Dahalani. Haji Abdallah Bangwa Kuni. Ifundihe Hamahame. Oh oh. Baba Mufindihe Tsu. Abdelmadi Nzaouzi. Mahamudu Kassim Nzaouzi. Mihijahim Mali Mali. Mihijahim Mali Mali Nzaouzi. Ari. Abdurrahmani Mund Abdurrahman. Salim Kassim. Salim. Dem tuku fuhatu Sufahaj. Sufahaj. Mohamed Bleku Juma Milima Mbanku. Dwana Shwan Zawza Waliyo. Sawa ya. Sule Yusuf Kuwa Mitsami Huli.
Bakari Ibrahim, Bela Ibrahim Zawuze. Bena Ibrahim Zawuze. Wanamji wa Marseille. Des stades tripodés, stades tripodés, oh bon, on va nous jouer. Et d'abord, si vous l'avez vu, il s'est tout à petit jardin, petit jardin, petit jardin. C'est là. Kwezi hamande halika undo mchu wawo mbaba mwenye ufanyendo ya inubanu harumia 6200 euro. Wanaudhu billahi minshari hasidin idha hasada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nga mjumkaribisa imanama Ajibu Rasuli ya jia husimi nitengujindu marahala. Karibu imanama Ajibu Rasuli. Katia. Kwezi tengo jitukufu majaru mweshuli sinisi wabanu nomji wanza uze sinisi wabanu nezi ya leta mihuli mahsusu endano nyatwa piru sa kwezi kono njine kifuli. Wanambia ni mjeni marahaba. Nane kangabo rongozi loju wa marahaba wajaba nzambe. Shaizo kafisi. Wenge mjandro, gamjore jeinro, gamjo ufuka. Gamjo ufuka, mhuwe jamwenye suila hamwenye gazija. Mshideba nuse ze kodo, bawanza weze mawajilia wano uzani kwezi. Abonga tse hao bada hao, letengweli lobanu. Nisi nikeezi halafu umadwa marika hundu so wanu mwadwa kisa baha Rashida Mbali ujojuha baha ya juso wanu mwende ni barulazi mwende. Assalamu alaikum. Sarumaya yeka na hadua za muhajima ulinaima ya kwezi akamro usa ema na niru mbahara shawosi mduraju mduwa za kwezi indewa lupu kwezi ya ustazo funda Birkarim. Kabla ya unika enotablo wa homji wa lariani ngamtumwe lezali ukaya ranzide lechuma ya jana hata rjeri kondrezi lera zinu ni mapesa ikawodu ya rumishiha upani wa kibwana harusi 9000 euro. Kwezi watukufu na istahamilie za roho za hatu kwezi ristehi o waridalika wa harumaza shumulizinu eni ujo kakajaju siwa na wehe na mfomoti wanungari para nao na wongari wangalia nao ina mrungu jisiwa dhanu ngunji yoho jani hedaza na wanuri javanuri tukuzane na mkera dena mrujo kakajaju siwa ya kera biya kenzi mchirugi mduwaze mchiduwaze ya hokaya imanaye mwanama le jeni ya andisa zeta rifahabari bani ikauza nisiwa ranzino ebeza tasisa haye mfomo tijao awoga mjoka latina shuhulizi nji zikao rinikiwa lera loose wa hatu abonge bidizo nye lezo sitelilwa wanuwa tijo shaka ukanga sinashuhulizi ya nisoneferi na ijo shaka ukanga sinashuhulizi shihu ibanu rainikiwa lera dize na dime yuneri na yuneri hatelo katarajole mewa. Bona harusi,
unawaishi haba mema bishra na I'm not afraid of the dark.